Naamini kwamba wakati tunapokusanyika kwa namna hii, sio kwa ajili ya kupokea mafundisho tu, lakini kwa ajili ya kuweza kuwa na kukutanana pamoja na Mungu, ili tuweze kumkaribia, ili tuweze kusikia tena kwamba anatugeukia, kwamba iko karibu yetu na anatubariki. Tutaweza kutafuta na kupata na kuishi ushirika wetu pamoja na Mungu, lakini pia katikati yetu. Tunatumaini kwamba itakuwa ni ushirika wa kiroho ambao tutaweza kuwa nao katikati yetu, ndani ya neno na ndani ya Roho wa Mungu. Wakati inapita haraka sana. Wakati tunapoyawazia, tunaweza kujiuliza, mwaka huu umekwisha kupita na kwenda wapi? Ulikuwa umeanza na tazama inafika mwisho wake. Tunaweza kusema kama vile Musa anavyoandika mara nyingi kwamba kulikuwa jioni na kukakuwa asubuhi, ikawa siku ya kwanza. Mwanzo 1:5. Na wakati inapita haraka sana. Watu wengi wanaweza kuishi mambo mengi, mambo mazuri wala sio mazuri tu, lakini kitu moja tunaweza kusema kila wakati ni kwamba Bwana alitupitisha katika mambo hayo yote. Alikuwa pamoja nasi na alitubariki kwa wingi wa neema yake. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuzungumzia, ambayo tunaweza kushuhudia, lakini kweli kweli tunahusika katika eneo hii, tunahusika na utangazaji wa neno, na kwamba kila mtu aweze kufanya kwa upande wake mazoezi ya Mungu na aweze kuletwa katika ushirika pamoja naye, tena zaidi kuliko kuweza kuleta ushuhuda. Kama vile imeshakusemeka, acha Bwana aweze kuwa pamoja nasi ndani ya siku hizi. Ninaguswa sana, ninahitaji ili neno liweze kutimilika ndani ya kanisa, kama vile tunavyoyaona yakitimilika pia kwa namna ya nje ndani ya ulimwengu mzima. Kwa maana hiyo ndio tunangoja. Ina maana gani kuweza kuona kwamba neno la Mungu liko natimilika mahali pote na kuweza kurudilia kila wakati kwamba leo andiko hii inatimilika mbele ya macho yetu? Tunaweza kufurahi tu wakati tunapoweza kusema kwamba leo neno hili linatimilika ndani mwangu. Leo mimi mwenyewe niweza kufanya mazoezi ya yale ambayo Mungu aliyoniahidi, na hapo sasa furaha itakuja, hapo salama itakuja, hapo heri itakuja. Tunahitaji kweli, ili wale wote ambao wanaosikia neno la Mungu waweze kufanya kweli kweli mazoezi ya Mungu, sio kusikia habari njema tu, lakini kuweza kufanya mazoezi ya nguvu ya habari njema kwa neema. Ningetaka nirudi kwa mafupi juu ya neno la kuanzisha lililosomwa la Zaburi 149 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Zaburi 149 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Mstari wa 4: kwa kuwa Bwana anapendezwa na watu wake, atapamba wenye upole kwa wokovu. Kwenye mstari wa 5 inaandikwa, watakatifu washangilie utukufu, waimbe kwa furaha juu ya vitanda vyao. Mstari wa 6: sifa kubwa za Mungu ziwe kinywani mwao, na upanga ulio mkali pande mbili mkononi mwao.
Nani ambaye asiyejua kwa moyo wake? Waebrania sura 4 mstari 12. Neno la Bwana ni kali sana kuliko upanga wa kukata kwa ngambo mbili, linapenya mpaka linatenganisha nafsi na roho, mifupa na mafuta ya mifupa, na linahukumu nia na mawazo ya mioyo. Maonyo mafupi ambayo ndugu Rusi aliyosema kuhusu imani yalinisukuma za kusoma Waebrania sura 3 na Waebrania sura 4. Ndani ya Biblia yangu kwenye ukarasa moja ningetaka nisome hapa andiko mbili. Waebrania sura 3 mstari wa 12. Mstari wa 12. Angalieni ndugu zangu, asiwe katikati yenu mmoja mwenye moyo mbaya wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Tuliimba pamoja wimbo unaosema naamini Mungu. Naamini Mungu hata kama inaonekana kwamba haiwezekani. Hata kama yale yote ambayo macho inayoona na yale yote tunaweza kutazama inaweza kupingana nayo. Ninaamini Mungu. Kwa maana kama aliyasema atayafanya. Na hapa tunaonywa kuhusu kutokuamini, kwamba kusiwe mmoja katikati yenu aliye na moyo mbaya na wa kutokuamini unaojitenga na Mungu aliye hai. Kutokuamini inaongoza mpaka kwenda mbali na Mungu. Imani inaongoza mpaka kwa Mungu. Kwenye sura 4 mstari wa 6. Basi kwa sababu imewekwa kwa watu wengine kuingia, na wale waliohubiriwa habari njema ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya maasi yao au kwa sababu ya kutotii kwao. Andiko inayotangulia inazungumza kuhusu kutokuamini, na hii inazungumza kuhusu kutotii. Tulishaka kuyasema mara nyingi, imani na utiifu inatembea pamoja, haviwezi kutenganishwa. Mtu anayeamini Mungu anamfuata, anamutii, anamtumikia. Mtu asiyeamini Mungu anabaki ndani ya kutotii, ni kusema ndani ya kutenganishwa pamoja na Mungu. Kwa maana kutotii ilikuwa ndiyo matokeo ya kutokuamini kwa mwanzo ndani ya paradiso. Kuvunja sheria ya neno ilikuwa ni mchanganyiko wa kutokuamini na kutotii. Basi Mungu atupatie sisi ambao leo tuko na heri ya kuweza kusikia ujumbe wa Mungu kama vile unavyoandikwa ndani ya kitabu cha Mungu, tuweze kuamini kwa moyo wetu wote na kuweza kushukuru Mungu. Ningetaka niweke siku hii chini ya neno la kipekee lilo ndani ya nabii Yeremia kwenye sura 29. Yeremia sura 29 mstari wa 11. Yeremia sura 29 mstari wa 11. Maana ninajua mawazo ninayowaza juu yenu, anasema Bwana, ni mawazo ya salama, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Mawazo ya Mungu kwa ajili ya taifa lake ni mawazo ya wokovu, mawazo ya salama na ya baraka. Mungu ni mwema kwa tabia yake yote, yale yote ndiyo njema inatoka kwake, na anataka ili tuweze kuamini yeye na tuweze kumwamini katika hali hiyo pia, kwa maana tunajua kwamba Mungu anayajua. Anasema hapa ndani ya Yeremia 29:11 kwamba ninajua, nasi pia tunapaswa kuyajua kwa ajili yetu kwamba mateso au mambo mengine yote haitoi kwa Mungu, lakini inatoka kwa upande mwingine. Taifa la Bwana, hata kama Mungu iko na mawazo ya wokovu, taifa lake likuwa likitembea katika njia iliyo ngumu sana, njia ya majaribu, njia ya kutokueleweka, njia ya mateso na mambo mengine yaliweza kuangukia taifa la Bwana. Tuwazie sana sana kuhusu taifa la Israeli. Nishaka kuyasema hapa mara moja wakati nilipokuwa nikikaa ndani ya ndege huko Marekani, na nilipozungumuza na yule alikuwa kaa pembeni yangu kuhusu imani ndani ya Bwana wetu, na mtu yule akaniambia kwamba yeye ni Myahudi, na hiyo ikanijaza furaha sana, na hapo nikamutakia shalom na baraka nyingi za Mungu, na kisha nikaleta wazo yangu kwa namna hii, nikamwambia kwamba ninafurahi pamoja nanyi, pamoja na taifa la Israeli, kama vile taifa lililochaguliwa. Na wakati nilipotamka maneno haya, mtu huyo akanijibu hapo akasema, kama kuwa taifa chaguliwa inamaanisha kuwa na mateso mengi na ziki nyingi, ni kusema sasa kwa wakati utakao kuja Mungu achague taifa lingine na tuache sisi. Na akaendelea akasema kuhusu mamilioni 6 ya Wayahudi na hizo majaribu zote. Mbona mawazo ya Mungu iko juu sana kuliko mawazo yetu. Pia katika kilindi cha mateso, Mungu ana mawazo ya salama na ya wokovu kwa ajili yetu, hata kama hatujaweza kuyaelewa. Tunapaswa kusema tu amina kwa moyo wetu wote, ijapokuwa yote yanayofika. Nasoma tena ingine shahiri hiyo, Yeremia 29:11, maana ninajua mawazo ninayowaza juu yenu, anasema Bwana, ni mawazo ya salama wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu hata ajifurahisha tu kuhusu wakati uliopita au wakati wa sasa, lakini atatupatia pia wakati utakao kuja. Atakuwa macho ili yale yote tutakayoweza kufanyika yote kutendeka ndani ya wakati uliopangwa. Ningetaka niweze kuleta kulinganisha fulani ndani ya nabii Yeremia ili iweze kutukumbusha kwamba kwa kiwango gani ni lazima sana ili tuweze kusikia neno la Mungu la kweli, na sio kusikia mahubiri tu, lakini neno kama vile lilivyokuwa limetoka katika kinywa cha Mungu, kama vile lilivyokuwa limepewa kwa manabii wake, na kama vile kuwa limeletwa tena ndani ya Yeremia sura 25. Nasoma mstari wa 11 na 12. Yeremia sura 25 mstari wa 11 na 12. Mstari wa 11: na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nao mataifa haya watatumikia mfalme wa Babiloni miaka 70. Mstari wa 12: na itakuwa miaka 70 itakapotimia, nitaazibu mfalme wa Babiloni
na taifa lile. Anasema Bwana, kwa sababu ya uovu wao. Hapa inahusu Bwana anasema, au asema Bwana, inahusu mpango wa Mungu hata taifa lake. Tunaona kwamba kutotii iliweza kuleta adhabu au malipizi, na tunasoma tena ndani ya barua kwa Waebrania, ni mtoto gani ambaye asiyeweza kuadhibiwa? Waebrania 12 mstari wa 7. Tunajua kwamba kuadhibishwa ni lazima kwa ajili ya watoto na pia kwa ajili ya watoto wa Mungu, na pia ambaye Mungu alikuwa ametuma, alikuwa ametamka neno la Mungu, akaonyesha waziwazi yale ambayo angepasha kufanyika, kwamba ingepasha kufanyika katika muda gani, na akaonyesha pia maelezo ndani ya Yeremia sura 28. Tunasoma pia kwamba nabii mwingine akaonekana akasema kitu kingine kilicho tofauti, na tunatambua kwamba taifa likakuwa nyuma yake, taifa likakuwa kwa upande wake. Yeremia sura 28 akose mstari wa 2 na wa 3, na kisha mstari wa 10 na 11. Yeremia 28 kwanza mstari wa 2. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli anasema hivi: nimevunja kongwa ya mfalme wa Babiloni. Mstari wa 3. Bado miaka miwili haijatimia, nitavirudisha pahali hapa vyombo vyote vya nyumba ya Bwana alivyotwaa Nebukadneza mfalme wa Babiloni katika pahali hapa, kuvichukua mpaka Babiloni. Mmoja alisema miaka 17, na mwingine akaonyesha mbele ya taifa kwamba hakuta hata malizika miaka 2 mbele yote yaweze kuwa yamemalizika. Nataka sasa nisome mstari wa 10 na 11. Mstari wa 10. Nabii Anania akatwaa miti ya kongwa iliyokuwa kwa shingo ya Yeremia akaivunja. Mstari wa 11. Naye Hanania akanena mbele ya watu wote akisema, Bwana anasema hivi: hivi ndivyo nitakavyovunja kongwa ya Nebukadneza mfalme wa Babiloni, haijatimia bado miaka miwili mizima, na kuiondoa shingoni mwa mataifa yote. Basi nabii Yeremia akakwenda zake. Wote wawili walionekana pale, wote wawili walitabiri, wote wawili walizungumzia taifa. Na kila wakati kunapokuwa sauti nyingi, inaomba kuamua, lakini inaomba kuweza kupambanua, ili kuweza kuamua kwa namna njema, ili kujua nani ambaye aliyeweza kuzungumza kwa jina la Bwana, aliyezungumza kwa upande wa Bwana akiwa chini ya kutumwa kwa kiungu, ili aweze kuzungumza kwa upande wa Bwana. Mniruhusu nisome tena kwenye sura 28 mstari wa 15. Yeremia 28 mstari wa 15. Kisha nabii Yeremia akamwambia nabii Hanania, sikia sasa, Hanania, Bwana hakukutuma, lakini umetegemesha watu hawa juu ya maneno ya uongo. Hii inaenda haraka sana, na kwa sababu ni kawaida kwa mtu, Biblia inasema kwamba Mungu ni wa haki, lakini kila mtu wote ni mwongo. Na ni hivyo ndivyo Paulo aliandikia kwa kanisa la Roma, na uongo inakuwaka sana karibu ya mtu kuliko kweli. Wakati Bwana Yesu alipoweza kuonya waandishi ndani ya Yohana sura 8, alisema, ninyi ni wa baba yenu Shetani, ambaye aliye baba ya uongo. Watu wanapashwa kuzaliwa kwa Roho wa Mungu, ni kusema kutoka katika neno ambalo kweli, na kwa Roho ambaye aliye kweli,
ili waweze kupata sasa kwa namna njema uhusiano wa kiungu pamoja na Mungu. Mtu ambaye anayesikia kwa akili yake ataelewa vizuri mambo mengine kuliko kweli ya kiungu. Lakini kwa kweli kila mara tulikuwa tukipata ndani ya maandiko matakatifu kulinganisha inayosema kwamba sauti nyingi zilisikilikana na watu wangepasha kukamata maamuzi yao. Katika wakati wa Musa, Balaamu alionekana, ambaye pia aliweza kupandisha naye sauti yake, lakini ambaye alikuwa haiko hata wa taifa la Mungu. Alikuwa amepewa kazi tu na angepasha kulipwa ili aweze kutangaza laana. Kulikuwa wakati kwa ajili ya watu na sana sana kwa ajili ya taifa la Mungu kuweza kufanya sasa uchaguzi wao na kukamata maamuzi yao. Muwazie kuhusu wakati wa Ahabu, wakati manabii 400 walipokuwa wametabiri, na kulikuwa sauti ambayo ilikuwa kama vile ya kupinga, lakini sauti hiyo ilikuwa ndiyo sauti ya Bwana, ilikuwa ni sauti ya kweli. Na ndani ya siku hizi leo, wakati ambamo sauti nyingi zinasikilikana pia, na sana sana katikati ya yale ambayo tunaita kwamba ni ujumbe au ujumbe wa wakati wa mwisho, tunapashwa bila kuchoka kuweza kuchagua, na hiyo tukitumikisha neno la Mungu kama vile nuru, na tuweze kuamua neno la Mungu ni nini. Ni kusema siyo yale ambayo tunayoonyesha kama vile tunavyowaza, lakini yale ambayo ilishaka andikwa waziwazi hapa ndani ya Biblia. Nasoma Yeremia sura 29 mstari wa 11 mpaka 14. Yeremia sura 29 mstari wa 11 mpaka 14. Maana ninajua mawazo ninayowaza juu yenu, anasema Bwana, ni mawazo ya salama wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12. Nanyi mutaniita, mutakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza ninyi. Mstari wa 13. Nanyi mutanitafuta na kuniona, wakati mutakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Kama munanitafuta kwa moyo wenu wote. Mstari wa 14. Nami nitaonekana kwenu, anasema Bwana, nami nitarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa ninyi katika mataifa yote na katika pahali pote nilipowafukuza ninyi, anasema Bwana, nami nitawaleta ninyi tena hata pahali nilipowahamisha wafungwa. Kuna wakati utakaokuja kwa taifa la Mungu, na Mungu aliweka wakati na baraka kwa ajili ya sisi pia, kwa mwisho wa wakati wa neema. Mungu aliahidi wakati wa kuburudishwa, wakati wa kurudishiwa, nasi tunaweza kuwa na uhakika kwamba tuko karibu sana ya wakati ule, na kwamba tuko karibu sana ya kuweza kuingia ndani. Naamini kwamba si vigumu tena, haiko tena vigumu sana kwa ajili ya kila mmoja wetu au kwa ajili ya watu wengi kuweza kuelewa kwamba tunaishi sasa ndani ya wakati wa mwisho, na kwamba matokeo yanayofanyika sasa yako ndiyo alama inayotangulia kwa mambo yote ambayo itakayofika. Niliandika andiko fulani za Biblia ambazo ningetaka niweze kuleta mbele ya maoni yetu, ili tuweze kuona yale ambayo Mungu aliyoahidi na namna gani mambo yako yanaendelea katika wakati huu,
sana sana inayohusu taifa la Israeli na nchi ya Israeli. Nitaweza kusoma andiko fulani tu za Biblia. Ya kwanza iko ndani ya Mwanzo sura 15, ili iweze kuonyesha wale wote wanaoamini Mungu kutoka ndani ya neno lake, ni waonyeshe mipaka ambayo Mungu aliyokuwa ameahidi taifa la Israeli. Mwanzo sura 15 mstari wa 18. Mwanzo 15:18. Kwa siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akisema, nimewapa uzao wako nchi hii toka mto wa Misri hata mto mkubwa, mto Furati. Wale ambao waliopiga jicho wakati moja moja kwenye karte ndani ya juma zilizopita, wanajua kwamba mto Efrati inapita katikati ya Iraki. Mnajua yote hiyo. Nani ambaye hakuweza kutazama kwenye karte hii katika siku zilizopita? Na wasi msioshe mkono, si lazima, lakini haya mambo yananihusu sana sana sana, kwa sababu yako sehemu ya wakati wa mwisho. Pia Basra au Basora na iweza kuangalia, anaweza kuona kwamba mto Efrati inakabata chemchemu yake huko mbele ya Baghdadi. Ndiyo, ni lazima sana kuweza kuona kati wakati tunaposoma maandiko matakatifu. Mungu aliahidi kwamba kutoka mto wa Misri mpaka mto mkubwa wa Efrati. Na nenda kusoma kwangu ndani ya Kumbukumbu la Torati sura 1, Kumbukumbu la Torati sura 1 mstari wa 7 na mstari wa 8. Kumbukumbu la Torati sura 1 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Mugeuke na kusafiri na mwende kwa nchi ya vilima ya Waamori na kwa pahali pote palipo karibu nao, kwa Araba, katika nchi ya vilima na katika nchi sawa, na kwa kusini na kwa pwani ya bahari, nchi ya Wakanana na Lebanoni, mpaka mto mkubwa, mto Frati. Hili ndilo neno takatifu la Mungu. Na nani anayejua wakati gani mipaka itaweza kuchapwa tena na kuwekwa tena? Hiyo inaweza kufanyika haraka haraka pamoja na Mungu. Akose kwa mwanzo wa utawala wa miaka 1000, akose hata mbele. Hiyo tunaiachia Mungu. Lakini tunaendelea na kusoma kwetu. Mambo ya Nyakati ya Pili sura 9. Mambo ya Nyakati ya Pili sura 9. Tunasoma pale kwamba Solomono alitawala katika wakati wake juu ya ujumla wa nchi yote iliyo katika mipaka yake ya Biblia. Mambo ya Nyakati ya Pili sura 9 mstari wa 22 na 26. Mstari wa 22. Basi mfalme Solomono akapita wafalme wote wa dunia kwa mali na kwa akili. Mstari wa 26. Akatawala juu ya wafalme wote toka mto hata nchi ya Wafilistini na hata mpaka wa Misri. Neno la ajabu. Mfalme Solomono alikuwa mfalme mkubwa wa Israeli. Daudi alikuwa amepiga vita vizuri. Angeliweza kutawala kwa salama
na ndiyo maana aliweza kupokea zawadi ya kipekee kutoka kwa Mungu, zawadi ya hekima na ya ufunuo. Na pia mliaona ndani ya huduma ya ndugu Branham, watu walikuwa wakitoka mbali, naye alikuwa akiwaambia yale ambayo iliyokuwa ndani ya nyoyo yao. Na Malkia wa Sheba alishangaa sana kwa kiwango, alisema kwamba hawakuniambia hata nusu ya yale ambayo niliyoona na niliyoishi hapa. Mambo ya Kati ya Pili sura 9 mstari wa 6. Mungu alishaka gawa baraka kwa mara nyingi, naye ataendelea kuiweza kuifanya katika wakati utakaokuja. Twende mara moja ndani ya Ufunuo kwenye sura 9. Ufunuo sura 9. Wanatuambia hapa maneno haya ndani ya mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Ufunuo sura 9 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Mstari wa 13. Malaika ya sita akapiga baragumu. Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya Mungu. Mstari wa 14. Ikimwambia yule malaika ya sita aliyekuwa na baragumu, fungua malaika wane waliofungwa katika mto mkubwa Furati. Mstari wa 15. Wale malaika wane wakafunguliwa, waliowekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili waue sehemu moja ya tatu ya watu. Nataka kusoma andiko ingine ya sura 16 ya Ufunuo, ili tuweze kuona uhusiano na kuweza kuelewa kwamba eneo ya mto Efrati iko na maana kubwa kwa ajili ya unabii ya wakati wa mwisho, ikiambatanishwa na vita kubwa ya Armagedoni ambayo itakayofanyika kwa mwisho. Ufunuo sura 16. Ningetaka niweze kusoma kwanza kwa mstari wa 12. Na malaika ya saba akamimia chupa lake juu ya mto ule mkubwa Furati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme wanaotoka katika pahali linapotoka jua. Mstari wa 13. Nikaona pepo wachafu watatu waliofanana na vyura wakatoka kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule nyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo kama vyura. 14. Maana ndiyo pepo za mashetani wanaofanya alama na kutoka na kwenda kwa wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kubwa ya Mungu Mwenyezi. Akose mpaka hapa. Iliyokuwa ya lazima kwangu hapa katika maneno haya inayohusu sana sana hiyo eneo, na pia huo mto Ufurati unasemeka pia. Mungu anatimiza tena mambo mengi, na jeshi la mwisho litakuwa jeshi kubwa. Mpaka Biblia inasema kuhusu maneno haya kwamba kutakuwa kuzika watu kwa miezi 7. Au mniache nisome hiyo ili tuweze kuwa kwa namna njema. Naamini kwamba hiyo katika Ezekieli 37 au 38 na pia hata 39. Ezekieli 39. Ezekieli 39 mstari wa 9. Nao wanaokaa katika miji ya Israeli watatoka na kutia silaha zao moto na kuzichoma, ngao na vigao vile vile, pinde na mishale na mangongo ya mkono na mikuki,
na watazitia moto miaka 7. Ni ajabu. Nilikamata hapa kwenye chombo yangu kidogo hii mahabari ya tangu wakati ombi ilipotumwa kwa papa huko Israeli ili aweze kukubali nchi ya Israeli nyuma ya miaka 43. Wanayaomba waziwazi. Vatikani inafanya uhusiano wa kidiplomasia pamoja na zaidi ya nchi 100, lakini mpaka sasa haijawahi kuweka uhusiano hata moja wa kidiplomasia pamoja na taifa la Israeli. Na tunajua kwa sababu gani? Kwa maana kama hayo yanafanyika, itabaki tu ni miaka 7 mpaka mwisho, kwa maana agano itafanyika kwa ajili ya miaka 7, na kisha agano hiyo itavunjwa katikati ya hiyo juma ya 17 ya Danieli. Danieli 9:27. Nishangaa kuna siku fulani zilizopita niliposoma ndani ya tafsiri yangu ya zamani ya Luteri, ndani ya maneno ya kwanza ya Danieli, yale ambayo mtu wa Mungu kama vile ndugu Branham alikuwa amekwisha kuyaonyesha, inayohusu wakati wa mwisho. Ni ajabu sana. Naamini kwamba ilikuwa vema tuweze kutangaza matamshi hayo, kwa maana inafika mara nyingi kwamba watu wanakuwa na maoni kwamba ndugu Branham aliweza kusema mambo fulani akitegemea nabii Danieli bila hayo iweze kuwa kwa namna ya kihabari kuwa ya kweli. Wengine watu wa Mungu walikuwa wamekwisha kusema na kuonyesha mbele yake kwa namna gani unabii wa kibiblia uliweza kutimilika na gisi unapaswa tena kutimilika. Mungu anakusanya taifa lake kutoka ndani ya mataifa yote, na wengi pia wanaweza kutambua na kujua na kukubali taifa la Israeli. Tunaweza kusema kwamba ujumla wa nchi za Ulaya au ya magharibi na sio Vatikani, na mtaona kwamba watu wa siasa wanaokwenda na kurudi huko Vatikani nao wataweza kufanya kazi yao. Ni kusema Vatikani itafanya kazi hiyo. Nasoma mambo hayo juu ya maneno haya, yale yote ambayo inayotikisika inaenda na kurudi. Na kama mtu fulani anataka niambie tena kwamba siasa ya kulimwengu iko nafanyika mahali pengine, aweze kusikia mahabari na asome magazeti. Siasa ya ulimwengu mzima inafanyika Roma, na tuliweza kuyaona pia pamoja na mapatano ya Roma. Na wakati unapoyawazia namna gisi watu wanashambulia hiyo hesabu iliyotolewa, hiyo vichwa 7 na mapembe 10, watu wanataka waweze kutengeneza kitu fulani juu ya maneno haya. Haijalishi kama kulikuwa 12, 23 au 35. Kwenye bunge ya Ulaya wako 23. Mapatano ya mwisho ya Helsinki iliwekwa saini na watu 35, na wale 12 wako ndio chanzo ya hayo. Lakini lazima ni kwamba tuweze kujua hiyo vichwa 7 viko wapi na hayo mapembe yako wapi, na hiyo tuitumikishe chini ya unabii wa Biblia. Na hapo sasa tunaweza kushukuru Mungu kwa sababu ya huduma ya Branham ambayo iliyoweza kutupatia uwezo ya kupita na kupatia funguo wa kufikia kwenye unabii wa Biblia. Aliweza kuacha swali. Sasa kwa sababu gani Vicarius? Kwa sababu kulikuwa moja ndani ya lugha yetu. Ndani ya lugha ya Kilatini kuna hamu kwake i ama u, kuna kwaka v au v. Na unaweza kuona hii gisi iliweza kuandishwa. Kwetu inakwaka i. Lakini naomba kwenda huko Vienne au mahali pengine ambapo Kilatini kinaandikwa katika manyumba, mahali pote i au u ilibadilishwa kwamba v au v.
lakini mweza kunijibu swali hii. Nataka kusoma tena andiko 3 inayohusu wakati wa mwisho, na hakuna mtu anayejua kama hiyo itafanyika kwa mara moja au kama kutakuwa mahatua tofauti. Ningetaka nisome Ezekieli 38 kuanza kwa mstari wa 4. Ezekieli 38 mstari wa 4. Na nitakugeuza na kutia kilabu kinywani mwako, na nitakutoa na jeshi lako lote, farasi na wapandaji farasi wao wote wakivalishwa kwa silaha nzima, kusanyiko kubwa, wenye kingao na ngao, wao wote wakishika panga mkononi, na mengineyo, Persia, Kushi na Puti pamoja nao. Na kisha tunasoma kwenye mstari wa 8, nyuma ya siku nyingi utaangaliwa, kwa miaka nyuma utakuja katika nchi iliyorudishiwa hali yake ya kwanza, nyuma ya kupigwa kwa upanga iliyokusanywa toka makabila mengi ya watu juu ya milima ya Israeli, iliyokuwa ukiwa daima, lakini imetolewa katika makabila ya watu, nao watakaa na salama wao wote. Tunaweza kuendelea na kusoma kila wakati tunaposikia mahabari. Wayahudi wangapi wanaorudi sasa kwao huko Israeli kutoka ndani ya nchi ya Umoja wa Sovieti, moyo wetu unashangilia na unafurahi. Mungu alifungua mipaka, akavunja milango ya chuma ili aweze kutimiza neno lake na kurudisha taifa lake kwake. Tuna hapa jeshi kubwa itatembea, na inasemeka hivyo pia ndani ya Yoeli sura 2. Yoeli sura 2 akose mstari wa 2 na mstari wa 11. Yoeli sura 2 mstari wa 2 na mstari wa 11. Yoeli 2 mstari wa 2 kwanza. Siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kubwa, kama mapambazuko yalivyotandwa milimani, watu wengi na wenye nguvu hawakuwa mbele sawasawa nao, wala hawatakuwa wengine nyuma yao, hata kwa miaka ya vizazi vingine. Miaka ya vizazi vingine. Mstari wa 11 unasema pia, na Bwana atatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, kwa maana kambi yake ni kubwa sana, kwa maana yeye ni mwenye nguvu anayefanya neno lake. Kwa sababu siku ya Bwana ni kubwa na ya kuogopesha, na ni nani anayeweza kuihimili? Tunaona kwamba yote iko naongoza mpaka huko. Vile vile kama ulimwengu uko unapingana leo na Iraki, na hivyo ndivyo utakavyoweza kupingana na Israeli, na itashurutisha ili eneo zote kamatwa ziweze kurudishwa, na tena zaidi wataweza kukamata eneo zingine, na tena zaidi hiyo shurti itaweza kuwa nguvu. Ndani ya Yoeli sura 3 kwenye mstari wa 12, Yoeli 3 mstari wa 12, mataifa yaondoke wapande kwa bonde la Yosafati, kwa maana nitakaa pale kuhukumu mataifa yote ambayo yananizunguka. Kama vile tushaka kuyasema, tunashukuru sana Mungu kwa sababu ya wakati wa mwisho, kwa sababu ya utimilifu wa unabii wa Biblia inayotimilika katika mambo yote, sana sana
kuona jinsi ahadi hizo za kipekee ziko zinatimilika pia ndani ya kanisa na kwa taifa la Israeli, yale ambayo iliyo ya ajabu sana, ili iweze kufunua hata pia uwepo wa Mungu katikati ya taifa lake. Kama maandiko yanatimilika leo ndani ya ulimwengu mzima, tutaweza kuyajua, lakini hayo haitatuletea hata baraka moja. Tutasifu Mungu, tunashukuru Mungu kuona jinsi neno lake linatimilika kama vile kweli na linatimilika, lakini tunaweza kupata baraka ya hapo hapo wakati neno ambalo Mungu aliyotuahidi linapotimia kwa ajili yetu na ndani yetu. Na ni hapo ndipo tunaweza kufurahi na kutoa sauti ya shukurani. Na iko hivyo hivyo pia kwa ajili ya taifa la Israeli. Nilikuwa nimewaambia katika wakati ule, wakati niliporudi nyuma ya vita ya siku 6. Ninakumbuka tena Yerusalema wakati pokuwa imegawanyika, na niweza kutembea kwa mara ya kwanza barabara za Yerusalema ndani ya mwaka 1964. Lakini nyuma ya vita ya siku 6 niliguswa, nikashangaa, nikaonyesha furaha yangu kwa mtu wa kwanza aliyekuwa katika kazi, nikimwambia tunafurahi kuona jinsi Mungu aliweza kuwasaidia na kuwaunga mkono. Na mtu yule akajibu kwa sauti kubwa na sauti ya kudharau, hatukuona Mungu. Mungu ana uhusiano gani pamoja na vita? Ni sisi ndio tuliyofanya hivyo. Mungu hakuwa hapa. Na hayo yanigusa sana kuona kutambua pia katikati ya taifa la Israeli kuna watu ambao hawawezi kuamini Masia, lakini pia watu ambao walio na moyo mgumu na ambao hawasioweza kuamini Mungu. Na hapo tunakumbuka neno ambalo Paulo aliandikia Waroma, na ningetaka niliweke kwa mwisho wa makusanyiko haya na kuliweka katika hali ya kuonyesha waziwazi. Niweza kuisoma siku ya kwanza ya juma iliyopita huko Zurich. Iko hapa ndani ya Waroma sura 11, Waroma sura 11 kuanza kwa mstari wa 11. Basi ninauliza, Mungu amesukumia mbali watu wake? Hapana, hata kidogo. Kwa sababu mimi ni Mwisraeli vile vile, mmoja wa wazao wa Abrahamu, mtu wa kabila la Benyamini. Mstari pili, Mungu hakusukumia mbali watu wake ambao aliwajua tangu zamani. Hamjui yaliyosemwa na maandiko juu ya Eliya, namna alivyoshitaki Waisraeli mbele ya Mungu akisema, Bwana, wameua manabii yako na wamebomoa madhabahu zako, nami nimebaki peke yangu, nao wanatafuta uzima wangu. Tazama sasa shahiri ya kipekee sana, mstari wa 4. Lakini kujibu kwa Mungu kunamwambia nini? Sisi sote tunahusika tu na jibu hii ya kiungu kwenye mstari wa 4. Lakini kujibu kwa Mungu kunamwambia nini? Nimeshewekea watu 7,000 wasiopiga magoti mbele ya Baali. Mstari wa 5. Basi hivi kwa wakati huu wa sasa kuna baki waliochaguliwa kwa neema ya Mungu. Mstari wa 6. Lakini ikiwa kwa neema yake, haiko kwa matendo tena, au neema isingalikuwa neema. Kama vile isemeka na kuandikwa waziwazi. Lakini jibu ya Mungu ilikuwa ya namna gani? Jibu ya kiungu ilikuwa ni kwamba Mungu alikuwa na baki
baki ambayo ilikuwa haikupiga magoti mbele ya Bali, na ilikuwa hivyo pia katika wakati wote ndani ya kila kizazi cha kanisa. Kulikuwa katika vizazi vyote, kwa vizazi vyote ndani ya kanisa la Mungu aliye hai, kulikuwa watu ambao waliosikia yale ambayo Roho alikuwa akiambia kanisa, nao walikuwa wakiamini neno la Mungu kwa moyo wao wote, nao ni sehemu ya hiyo kundi kubwa ya washindi. Lakini kujibu kwa Mungu kunamwambia nini? Nimejiwekea, na sio mtu, lakini Bwana yeye mwenyewe. Nimejiwekea hiyo baki ambayo haikupiga magoti yao mbele ya Bali. Tuwe na uhakika, tuwefarijiwe juu ya maneno haya. Pia ndani ya siku zetu pia Mungu ana mahali fulani, naye anajua vizuri mahali ambapo walipo. Hatuna hitaji ya kuweza kujua mahali walipo. Saha ya Karmeli itakapofika na nguvu za kiungu zitakapofunuliwa na maamuzi ya Mungu itakapokamatika na mwito utakapokuwa umetumwa na umakini wote, mpaka wakati gani mutatembea kwa pande mbili? Mutakamata muda gani ili muweze kukamata maamuzi yenu? Kama vile tulisoma kwa mwanzo, nabii alisema yale ambayo Mungu alikuwa ametaka kusema. Mwingine naye akakuja ili aweze kupanda mvurugo, ili apande mashaka na mengineyo. Iliyo lazima kwa ajili yetu ni kwamba tuweze kweli kweli kutambua siku hizi, tuweze kujua nani ambaye Mungu aliyetuma na nani ambaye aliweza kuzungumza kupitia yeye. Na sitaweza kushinda kuisema kila mara andiko hizi mbili ambazo ziko na umuhimu kubwa sana. Mtu ambaye Mungu anatuma anasema maneno ya Mungu, na juu ya hiyo kunaongezeka hii kwamba yeye aliyewa Mungu anasikia neno la Mungu. Mambo hayo mawili yanatembea pamoja siku zote. Yohana 3:34 na Yohana 8:47. Mnakumbuka wakati Dr. Davis alipoambia ndugu Branham, wewe na elimu yako kidogo unataka kwenda na unawaza kwamba Bwana alikutuma, alikupatia kazi ya kuombea wafalme na wakubwa na kuweza kuchukua neno katika ulimwengu mzima wewe. Na akasema utahubiri mbele ya viti vilivyo wazi, watu hawataweza kuja kukusikia. Na sasa machumba zilizokuwa kubwa sana zikakuwa kidogo, mauaji ilikuwa kubwa itakuwa kidogo. Tunasoma mahesabu za watu 1,300, 1,400, 1,500. Mungu alifanya yale ambayo alikuwa ameahidi. Na tunakumbuka pia safari yake ya kwenda London wakati alipoombea mfalme George ndani ya mwaka wa 1952. Mungu alitimiza yale ambayo alikuwa amesema, na tunaamini katika eneo hii tukiwa na kubadilishwa ya ujao kwamba ndugu Branham alikuwa ni mtu aliyetumwa na Mungu, ambaye Bwana alitumikisha ili aweze kufikishia kanisa ndani ya ulimwengu mzima mafundisho kama vile zilikuwa zimehubiriwa katika wakati wa mitume. Kwa maana huduma yake ilikuwa haisimamie kwa nchi moja, lakini alikuwa akiyasema yeye mwenyewe. Mahubiri nayo kamata kwenye kanda zilisambazwa katika ulimwengu mzima, nasi pia tuweza kuwa nazo, na pia wakati alipokuwa ngali hai. Na hivyo Mungu alikuwa macho ili ndani ya kizazi hiki pia kusiwe mtu ambaye atakayeweza kuwa na masababu. Nataka kusema tena kuhusu safari yangu ya mwisho, kwa maana kunakuwa juma 2 iliyopita nilikuwa huko London, na mimi kwamba shaka kuyasema yote inakuwa vizuri mpaka wakati unapokuwa unasema jina la ndugu Branham, na hapo sasa watu wanatikisika, wanasumbuliwa, na hakuna kitu kinachofanyika kama vile ilivyokuwa kawaida. Na tazama,
inakuwa imefika, au hatuwekake taa chini ya kitunga, hatuhubiri mtu, lakini tunasema jina lake na hatuna haya kusema jina lake, kwa maana wakati Mungu anapotuma mtu fulani na kumtumikisha kwa nguvu, inaomba kusema jina lake. Ilikuwa ni mtu mpole ambaye ilikuwa naye wakati wa mapumziko, tukakuwa na kuzungumza pamoja naye, na hiyo ikamuumiza, kwa maana mwinjilisi anajulikana katika ulimwengu mzima alikuwa amemwambia kwamba William Branham alikuwa ameenda mbali na imani katika miaka hiyo iliyokuwa imepita. Na sasa ikaanza, nikasema wewe iseme wewe mwenyewe, uiambie mwinjilisi huyu, namjua pia, mwambie kwamba hii si kweli, na ninakuonya mbele ya Mungu usirudie tena yale ambayo umekwisha kusema hapa. Yale nataka kusema kuhusu maneno haya ni hii: sauti nyingi zilitokea na wakapatia imani kwa uongo za zamani, kwa mafundisho ya zamani na madesturi, na wanaendelea kuzihubiri. Na ijapokuwa nabii wa kweli anayetumika na chini ya mamri na agizo ya Mungu anaonyeshwa kwamba vile mtu aliyekataa imani, mtu ambaye aliyegeuka mbali ya imani, kama vile mtu aliyefundisha mambo ya uongo. Sasa maneno inakuwa tofauti sasa, na taifa, kundi kubwa haiamini nabii wa kweli. Hapana, hiyo ilikuwa hivyo tangu zamani na haitakuwa hivyo, ila baki ya kiungu, uchaguzi wa neema ya Mungu, wale ambao wasio na ushirika hata moja na mitumikio ya Baali. Mara ngapi tunataka kuyasema hapa? Ni wangapi waliotoka katika shirika la kidini la Roma, lakini wakaenda mambo mengi pamoja nao? Ndani ya mashirika zote za kidini za Protestanti tunakutana huko chachu ya zamani, ikiwa mafundisho juu ya uungu kwa namna wanaobatiza na mengineyo, na wanjilisi wakubwa wanaonyesha ubatizo wa Biblia kama vile juu ya uongo, na yale ambayo nao tumikishwa katika ulimwengu mzima kama juu ya kweli. Mambo imegeuzwa. Tuirudie tena, sio kundi kubwa, lakini kundi iliyochaguliwa, waliozaliwa na Mungu na ambao walioweza kushikwa na kweli kweli kweli, wale watakaoamini kwa moyo wao wote neno la kweli, watakaolipokea na kuomba Mungu kwa kipimo ambayo hayo inahusu ahadi, nazo zitatimilika ndani mwetu kwa neema, sio yale ambayo wengine wanasema kulingana na mauvuvio zao. Kwa hiyo mtu ambaye aliyetamka onyo hiyo au mambo hiyo ya kupinga kuhusu ndugu Branham, nilimsikia akitabiri mimi mwenyewe, masikio yangu nilimsikia akitabiri, mikono mbili ikiwa katika mfuko, mbele ya zaidi ya watu 8,000 akiweka mikono yake ndani ya mfuko, na unabii ulikuwa haina mwisho, na hakusema kosa, hakuna kitu ambacho hakusema, na watu walimfurahia. Lakini nabii wa kweli ambaye Mungu aliyekuwa ametuma hapo hapo anafanywa kuwa bure, ananyamazishwa, na wakati anapoonekana wanamshambulia, na kama ni kutukana inafanyika ili ushawishi wake usiweze kuonekana. Lakini tunaamini kulingana na yale ambayo tuliyosoma kwamba Mungu anabaki leo tena kulingana na uchaguzi wake wa neema. Ni hapo ndipo kunakuwa jibu ya kiungu ambayo aliyotupatia sisi pia ndani ya siku hizi. Na jibu hii ya kiungu ni kwamba nilijifunua, nilijiwekea. Mungu aliweka pembeni kwa ajili yake mwenyewe, aliweka sehemu na hesabu ya wale ambao pia ndani ya kizazi chetu watakaoweza kuitwa kutoka na kutayarishwa kwa ajili ya siku ya utukufu na nzuri
na ya ajabu ya kurudi kwa Bwana wetu, na tunaona waziwazi inayofanyika sasa kwa namna ya kisiasa. Tunafurahi kuona mwisho wa mambo yote umekaribia, na ijapokuwa tunapanga maisha yetu kama vile muda utakao kuja tena ngali mbele yetu, haiwezi kuwa tofauti. Tunapaswa kubaki watu wa kawaida mpaka siku ya mwisho, tuishi maisha yetu kama vile inavyostahili, na tuweze kutumika mpaka Bwana atakaporudi, aweze kufanya mioyo yetu ya ushukuru, kuona jinsi alituita, alivyotupenda, kuona jinsi alivyotusamehe na alivyoweza kutufanyia neema, na kuweza kuwa alijifunua mwenyewe na pia neno lake, kuona jinsi alipakaa macho yetu ili aweze kuona, na tuweze sasa kuweza kuelewa na kufahamu kupitia ufunuo na kwa neema mambo ambayo tulikuwa hatungeliweza kujua na kufahamu. Na Roho Mtakatifu atuongoze ndani ya kweli yote na itufunulie kweli kweli, ili tusiweze kuwa na mafumbo mbele yetu, lakini tuweze kuwa na neno la Bwana lililo hai na lilofunuliwa. Neno lililonenwa ligeuka kuwa neno lililoandikwa, na neno lililoandikwa likakuwa neno lililofunuliwa, neno lililo hai kupitia Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wangu. Tuliweza kufanya mazoezi ya Mungu, tunajua ni kitu gani tunachosema, na acha ndani ya siku hizi iweze kusaidia ili kila sote tuweze kufanya mazoezi mapya pamoja na Mungu, tuweze kumkaribia na aweze kutubariki tena. Katika jina lake liweze kupewa sifa na utukufu. Amina. Tusimame na tuweze kumsifu sote pamoja. Bwana mwaminifu, Mungu wetu, wewe Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na wa Yakobo, wewe Mungu mmoja uliye hai, muumba wa mbingu na dunia. Wewe ni Mungu wa Israeli na Baba ya wale wote waliozaliwa na Mungu, wanaoitwa kwamba ni wana. Bwana mpendwa, tunakushukuru katika siku hii ya mwisho wa mwaka, kwa maana tunaweza kuona kwa namna iliyo wazi pia yale yanayofanyika sasa huko kwenye upande wa mto Efrati. Bwana mpendwa, tunakushukuru kwa ajili ya Biblia, kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani. Haleluya, haleluya. Asante o Bwana, kuona jinsi ulitupatia tuweze kupata wewe mwenyewe na neno lako kwa neema, kupitia upako wa Roho Mtakatifu wako na kwa ufunuo. Bwana mpendwa, leo tena unatembea katikati ya vinara 7 vya dhahabu. Leo tena unazungumuza. Leo tena kuna watu ambao walio na masikio kwa ajili ya kusikia yale ambayo Roho anaambia makanisa, watu ambao wasiopiga magoti yao mbele ya Baali, mabaki kundi lilochaguliwa ndani ya siku hizi. Bwana, tunakusifu, tunakushukuru na tunakuabudu. Tembea wewe mwenyewe pamoja na taifa lako, o Bwana. Uwe na njia yako pamoja na taifa lako, utuongoze kama vile kanisa na pia taifa lako la Israeli. Bwana mpendwa, tunakusifu, tunakusifu kwa ajili ya kufunguliwa kwa mipaka yote, ili wa mwisho waweze kurudi nyumbani kwao. O Mungu, pia tunakuomba unaweza tena kupasua na kuvunja mipaka na mipaka yote ya madhehebu yote ya madini yote, ili neno lako liweze kutangazwa kwa sauti kubwa na kwa nguvu, na uweze kushuhudia. O Bwana, Bwana, unaweza kupasua kila pazia yote na kufungua kila mlango, na mahali unapofungua hakuna mtu anaweza kufunga.
tunakusifu, tunakutukuza Bwana. Tunaishi katika siku ya kurudi kwako. O Mungu mwaminifu, uturumie tena, utupatie mazoezi mapya pamoja na wewe, toba mpya, msamaha mpya katika mioyo yetu, ndani ya maisha yetu, o Bwana, ili tuweze kuwa kwa ajili ya sifa ya neema yako ya utukufu. Bwana, timiza mambo makubwa sana sana kwa ajili ya wale ambao hawajaweza kutanana na wewe, hawajaweza kuishi wewe, na pia kwa ajili ya sisi sote Bwana, tupatie tena mazoezi mapya pamoja na wewe, katika jina la Yesu, amina.